usiku, na wakati mwingine tena tunapatana hapa ndani ya Good Hope Online TV. Mbele ya kamera ni DIZEL, Diesel the presenter, the fastest growing number one presenter county 001. Na leo tuko katika uwanja huu wa Hadija Primary School ambapo tunakwenda kupata mahojiano kiasi nikiwa na moja kati ya kocha mkuu wa klabu ya Good Hope. Ungana na chetu cha the big five questions, na leo niko katika uwanja huu wa Hadija Primary School ambapo tunakwenda kupata mahojiano machache na mmoja kati ya makocha wakuu wa klabu hii ya Good Hope Soccer Academy. Heshima yako mkuu. Naam, shukran sana. Naam, so wanakufahamu kama nani? Kwa majina naitwa Shem Lumumba, maarufu Kochoti. Mimi ndio mwanzilishi na chairman na head coach wa Good Hope Soccer Academy. So tukitaja makocha kumi ndani ya Mombasa County ambao wameinukia ama wanafahamika, jina lako haliwezi kukosekana. Hebu niambie siri ambayo imefanya jina lako likakuwa juu kati ya wale makocha ambao wanatambulika. Naam, kwanza ni Mwenyezi Mungu, maombi. Pili ni bidii. Tatu ni kujua kitu gani unachofanya na ni wakati gani unachokifanya. Sababu huu mpira wetu wa Mombasa una changamoto nyingi. So ni wewe kuwa ujue zile changamoto utazitakol vipi hadi kufikia malengo. Na malengo ushapata, ujue utamalizia vipi pale mali kwingine. So ni bidii na ni miaka mingi, because kujenga gorofa unaanza na msingi na msingi huanza na tofali moja. So paka hapa nilipofikia saa hii tumepitia mengi na miaka mingi, almost 20 years saa hii kutoka 202. So kuna mengi in between hapo yametokea, tumeyatengeneza, yameharibika, but ule uvumilivu na bidii nimefanya paka tumefikia hapa tulipo saa hii. Naam. So nikurudishe nyuma, kocha, ulianza lini na ni nini ambacho kilichangia mpaka ukajiingiza katika sekta hii? Naam, kocha nilianza 202. At that time nikiwa form 2. Because kulingana na mimi kuwa mpira sikucheza hivyo. Nikuja nikapata injury nikiwa shule, sikuweza kuendelea. So nikafikiria kitu gani naweza kufanya in between. Nilikuwa kwenye group ya guiding and counseling na mitaitwa kisauni waijua kutoka kitambo. So tulianza, nilianza tu kama mchezo yani. Kanwa mpira, kaanza tulidita coach, kwa tuja kitambo alikuwa pia kwa na mpira, wewe ndo mwenye timu. So hivyo hivyo ndo nika grow na passion hivyo ikaenda. Tukijita Chill Boys hapo mwanzo, kaja kabadilisha Chill Boys, kaja kujita Newcastle. Hadi sasa tukafikia hapa kwa Good Hope tulipofikia. So niyo pole pole yani, pia ile vijana walikuwa kwa wengi wa kwa idol mtaani hawana la kufanya. Sasa tulikolect mwanzo twende nikachezeni ile ya kitoto mwanzo, lakini in between ndo nikaanza kupata ile motisha kule naweza kusukuma hii hivyo hivyo paka ngaja kufanya coaching course, na ndo hapa tunaendelea hadi sasa. Safi sana. So kwenye kipindi chetu cha leo tuna maswali matano ambayo tungependa kukuuliza wewe kama kocha. Na swali langu la kwanza linahusiana kati ya wewe na kocha mwenzako ambaye anasimamia klabu ya Limelight United. Ningependa kujua uhusiano wenu kati ya wewe na kocha Ali mkiwa uwanjani na mkiwa pia nje ya uwanja. Naam, uhusiano wetu hani si mbaya na si mzuri. Uko katikati. Kwa sababu ule uhasimu umekuja paka nje ya uwanja. But mimi kivyangu naelewa
lakini sisi sasa mwenzangu hapo kama yuaelewa hilo ama ile ule wa simu upo lazima kwa sababu kutoka mtaa mmoja tutatumia uwanja mmoja kama nyumbani so wa simu lazima uwe upo lakini tu unakuja tu next and ule wa simu si wa simu tena kama uadui but kivyangu mimi nachukulia kama stepping stone ama changamoto lazima tupitie na tumezoea cause tumekuwa nimekuwa kwa hii fan for more than 20 years so ni mengi tumejua tuza kujizulia nayo au tuza kwenda cause mpira tuko hapa ni watoto waonekane sikuja kwa manufaa yangu manufaa ya vijana so lazima tujue kuwa kuturu manufaa ya vijana lazima tutengeze undugu in between sio wadui but vile mwingine anavochukia kuchukulia hawezi kujua dhamira yake ngani cause is now nafikiri kama miaka mingi miaka 4 kwa mpira mimi nimekuwa for 20 years tumetengeza urafiki na watu wengi pia hapo hapo kwa mpira pia kuna wengine ukatangaza nao uadui lakini at the end of the day watu consult na kuridhiana mwisho naam wewe kwa mtazamo wako unaona uadui unaletwa na nini hasa hadi kwa mtazamo wangu maybe nitasema ni mpira ama pengine waweza kusema mwenyewe yajua lakini kivyangu naona wasama mkubwa ni kwa sababu mpira unajua kulingana na wewe unavojieka na ule mwingine anavojieka ningeweza kumuona umemzidi ana kitu fulani sio afanye machuki mwenyewe naam sawa swali langu la pili ninakwenda kusimamia upande wa tuhuma kuna tuhuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikienea na tuhuma ya kwanza inasemekana kwamba unapoandaa tournament bilima patii kipaumbele katika harakati ya kuchukua zile club ambazo ziingie katika hiyo tournament hivi inaweza kuwa ni kwa nini na sababu zipi ambazo zinakufanya ikuwe hivyo naam ya kwanza I think mara ya kwanza ilikuwa tukiweka bilima na team na fair tournament mbili ndio tujaweka ile ilikuwa back to school na hii ya mfungo so kusema kuwa hatuwaeki kwa sababu ya discipline ya sio ya vijana ya makochi kochi wao na pili na mashabiki huu mpira kama nilivyotangulia kusema kuwa mpira wa kutengeza undugu sio wadui kwa sababu tuacheza kwa tournament kwa sababu ya vijana kufurahika at the end of the day mshindi atapatikana na mtu atakayekuwa ameluza atakuwa ameluza but kama atakuwa tutakuja uwanjani hakuna tena ule ushabiki matusi watu watakosea heshima and that's why nasema for us to be on a safer side is better to do the team zile zitaridhiana na sisi hatutasumbuana nao akili naam okay tukibakia hapo hapo kwa tuhuma pia mechi za nyuma zilizokuwa zikifanyika anasemanga kwamba otik ana tabia kulipa marefari je tuhuma hizi ni za ukweli ama una vipi la kuambia unajua mja hakosi la kusema so vile atakavyoongea wataongea at the end of the day ni ushahidi ndio utakaohitajika mtu akiongea hivyo aleto na ushahidi on table tujue kuna ukweli ama kuna urogo gani so kwa mimi sioni kama nitaongea sana kuhusu hilo jambo na kuna msemo tulikuwa kitumia mwisho if you can't beat us join us so wewe una kuna tuma kuwa kwa hongwa marefari at the end of the day results zatokea vipi ama kwa hongwa marefari kama wewe unaona tuaonga wewe pia nenda kaonge basi ushinde kenda katika swali letu la nne miongoni mwa makocha ambao mmekutana na wao kipi ambacho huwa unachukia sana kwa makocha wenzako naam kwanza kuna makocha kujisikia askari sana I'm the best pili wale wa kuona mimi ni mimi yani at the end of the day tuko hapa kupass knowledge kwa vijana na ukijana leo uko hapa kesho uko huko kesho uko kule you never know mali gani atakapotokea lakini kama wewe kama kochi watakutengeza chuki kwa mtoto ambapo yule mtoto anakuta kochi mwingine hafai then tutatengezani mahali pabaya ama environment mbaya kwa wachezaji because we are dealing with kids au watoto kesho ametoka hapa na ushamjaza chuki unaona ile shida inatengina kutokea na mita yetu kisauni mwaijua vizuri so tuamharibia yule mtoto wa Zakaria na pengine mimi nina connection fulani nilikuwa nimpeleke lakini at the end of the day wewe ushamjaza chuki hata yule mtoto ungemueleza kitu haizi kunisikiza so itakuwa shida
Na shida yaja si kwa sababu yangu mimi kochi. Itakuja kwa ule mtoto yakosa yeye. Nisicheze mpira wewe ucheze mpira kama kochi. Yule ndio anacheza sasa atakosa yeye. Ndio maana nasema ile shida chuki ulionayo wewe kama kochi na kochi mwingine iweke yenu wenyewe. Sio tuingize kwa wale watoto kasa kwa wale watoto. Ndio nitakuwa na environment nzuri kama atakuwa anafanya hivyo. Na kwa nini pia tuwekeane chuki kwa sababu mpira? Sababu kuna leo na kesho hii mpira nkaria ndo fupi kweli. Anything can happen in between. Mimi nakuhitaji wewe unahitaji. Alafu baadaye umenekea chuki nimekuwekea chuki. Sitakusita natangi pata kimazuri sitakuleta karibu. Sababu nasema mimi nina chuki na mtu fulani ama mtu fulani ana chuki na mimi. Na ambao utakuwa tujenge tunabomoa. So ni mtu mwenye ana chuki muongee mumalize. Watu washikane. Sababu tunahitajiana kila mahali. Tukisalia hapo mahali kwa connection eh? Ambayo tunaitaga ni opportunity. Opportunities zinapotokea kwa hawa wachezaji wako. Je, ikitokea kama ya kutokea, unaweza mruhusu mchezaji wako kwenda? Ya mimi kivyangu huwa napeana hiyo chance as long umeeleza as an individual cause sita siara wewe watoka mahali tumekaa naye vizuri waondoka tu ghafla. As long umeeleza we have no objection na wewe umeridhia. Na opportunity pia sisi tukizipata watu push. Cause tuko nao hapa. Nani mwingine ana hizo opportunity tumtafutia? Tuwatafutia hao. At the end of the day, yeye ndo anajua shida leo nao yanapitia nyumbani, familia yake apitia nini. Cause chance ikitokea kama hivyo ni plus pia ya kiaina. Cause tutamzulia hapa. Kwa nini tumzulie? Juzi nilikuwa napitia WhatsApp eh? Katika status zako kuna ujumbe ambao ulikuwa umeandika hivi. Kama katika maisha yako utataka kumridhisha kila mtu, bila shaka utakuwa unadanganya nafsi yako mwenyewe. Kwani katika dunia hii sio kila mtu anaridhishwa na kile unachokifanya. Unaweza kujitahidi kutenda wema na kuishi na watu kwa wema, lakini ukakuta wapo wengine watakuchukia bila sababu za msingi. Cha msingi, jenga mbinu za kumridhisha Mola wako ila sio binadamu. Katika posti hii ulikuwa unamaanisha nini? Naam, ulikuwa unamaanisha kuwa kila unachofanya sio kila mtu ataridhia unalofanya. So for you usingoje kuambiwa tenda wema uende zako, usingoje kupata kulipiziwa wema cause sio wote wanaridhia. Cause hata sasa hivi pia ukiangalia vidole vyetu vya mkono viko sawa, kuna kimoja kirefu, nyingine kifupi, nyingine kirefu. So ni hivyo pia katika maisha, kuna ups and down. Kuna mtu utamfanya jambo jema hataridhika pia. Hata mtu 10,000 kwa mtu bado hawataridhika. So wewe ukifanya jambo jema usingojie kuwa utalipwa ama kuna mazao mema pia utapata mbele yake. Sio wote watakaoridhia ile unofanya. Katika watu 10 pengine mmoja ndo ataridhia atashukuru. So fanya kwa sababu kesho kuna mtu, kuna mbele ya Mungu utakuja utaulizwa kulikuwa na jambo fulani ulikuwa waweza kufanya, kwa nini hukufanya? Ama ulikuwa na uwezo wa kufanya, kwa nini hukufanya? So fanya wema, usiridhishe wanadamu, ridhisha Mwenyezi Mungu ule aliyokupa ama ule aliyokufanyia aliyokufanyia ile jambo paka likafanyika. Naam. Labda katika hiyo post kuna kitu ulikifanya na matokeo yake yakawa tofauti na venye ulikuwa unatarajia, ama ilikuwa tu ni mtazamo ambao ulitokana tu na taswira ama fikra zako wewe mwenyewe? Mwanzo nitasema ni mtazamo. Pili ni vitu twapitia in days to day life. Hata saa hii pia hii kazi unaofanya sio wote wanaoridhia na vile unaofanya, na pengine uko nao karibu. So ni vitu zinatokea kila siku, kila kipindi. Hata manyumbani pia huko za kuta umenunua kitu fulani, mtu umempelekea kwambia kwa nini umenunua hii, ilikuwa sitaki, na wewe umenunulia moyo mkunjufu. Like at the end of the day utachoka kumnunulia, utamnunulia tena siku nyingine tena. So ni mtazamo, na ina wewe pia ni kitu inatokea kila wakati. So kwa vetu hatuwezi kusema taumia moyo ama takasirika. No. Ukikasirika pia utakuwa kesho mbele ya Mungu pia utaulizwa kwa nini ukasirika. So wewe ukubali ile matokeo, we move on nani. Na tukimalizia, plani zako miaka miwili ijayo ya hii klabu yako ya Good Hope Soccer Academy ni zipi? Kwanza plans ziko nyingi. So we take everything at a step for now. Kuna maono mengi, kuna plans nyingi. But kwa kwanza ni hawa vijana yetu.
palipo na majaliwa at least tuone wawili, watatu, wanne, watano, hata ikiwezekana 10 wamepata ajira. Si kwa mpira tu, hata kama projects tumeweka, sababu wengi wamemaliza form 4s. So it would be better for him. Anajua mimi nacheza mpira, lakini at the end of the day nikitoka natoka kazini naingia mpira, na through mpira nimepata ajira ambayo naweza kujikimu kimaisha. Pili ni kuwasukuma to a different environment kutokana na ile tulikuwa nayo nyuma, ama na hiyo tunaenda, kwa sababu Kisauni as you know is not a better place kwa vijana wadogo kulingana na yale yanaoendelea. The more they are idle, ndo anaingia ile akili ya kuwa mimi naweza kushika panga, naweza kuwa muone, naweza kuvuta bangi, naweza kufanya nini. So we're trying our level best kuona kuwa they are in a safer environment, they are in a safer hands, mahali waweza kusema this is a stepping stone for me niongeze ku hii talent yangu kuikuza. Hatutasema kuwa tuna yale makubwa tuwapania, lakini at the end of the day tutaka tuone ni wawili ama watatu wametoka through mpira. Ni wawili ama watatu wamepata ajira tu through mpira. Cause hatuwezi kusema tuweza kuwatoa wote kwa pamoja. Pili pia mkomba Mungu kuwa atufungulia ile malengo yetu yazidi kufunguka, yafunguke, ili hao watoto waone umuhimu wa kucheza huu mpira, waone kuna mazao fulani mbele sisi tutayapata. Naam. Asante sana kwa muda wako coaches, na hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda, na Waswahili husema kila kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho. Nimekuwa mie wako DIZL, DZ the presenter, wanasemaga the fastest growing presenter county 001. Nyuma kamera Omar Salim. Asante sana, tukutane wakati mwingine.